Mtazamaji, msemaji wa Azimio Makau Mutua ameanzisha mashambulizi makali dhidi ya waziri wa mambo ya ndani au waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki baada ya maagizo yake ya hivi punde kwa maafisa wa polisi kuhusiana na matumizi ya bunduki kukabiliana na magaidi. Akitumia ukurasa wake rasmi wa Twitter Jumamosi jioni, Mutua alisema kuwa ni kinyume cha sheria kuwapa maafisa wa polisi uhuru wa kutumia bunduki kwa jina la kuwalinda wa Kenya na mali zao. Kulingana na Mutua, hatua hii sasa itarejesha uvunjaji sheria nchini, kwani polisi watakuwa na mamlaka ya kutumia bunduki katika visa vidogo na vidogo ambavyo huenda vingehitaji upatanishi. Aidha, alieleza kuwa utawala wa muungano wa kidemokrasia UDA ulitaka kurejesha imani kwa polisi, lakini akawaonya dhidi ya kufanya hivyo kwa kukiuka sheria. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Mutua, alinukuu akiandika hivi: ni hatari na inapakana na uvunjaji wa sheria kuwapa polisi carte blanche ya kutumia bunduki. Utawala wa UDA unataka rudia imani ya polisi, lakini hufanyi hivyo kwa kuwapa mamlaka ya kukiuka sheria na katiba. Msiwagombanishe raia na polisi, Mutua aliweza kunukuu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Nikirejelea nukuu yake kwa lugha ya Kiingereza, nikinuku aliandika hivi: it's dangerous and borders on official lawlessness to give police a carte blanche to use guns. The UDA regime wants to regain the trust of the police, but you don't do so by explicitly authorizing them to violate the law and the constitution. Don't pit citizens against cops. Hayo ni maneno aliyoweza kuyanuku Profesa Makau Mutua ambaye ni mwenzi wake Raila Odinga. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na ripoti hizi?